Black Jesus, Don Gathanga, Yuka, aka Elijah, Castada, na tunawakilisha, from Dandora to Amsterdam. Manzi kutaka kunipiga blojo fanya ma MC kulala 444 yute mpata mpaka kwa orodha toka Nairobi damba ka Amsterdam ila kila mtu kaangodha wakikuja wate tunawachuja we mwewe achichwende na kukanyanga kama mende inatembea kamsi yako na kaswende michizi kwa mic niko busy take it easy niko kwa resi ati napiga tizi mse amesizi Don Gathanga amefiatu na anajua kuna watu na viatu toka mbio kitiko ama ntakuwa je unajua nani alidunga mbaka bibi yako phone ni mimi nani alifanya sister kwa simaye mimi ni mimi mcheze na sisi tisikutesetesa matukucha pema sheke mcheza bali Tunaishi maisha kupita binadamu wana sita wengine ndozulika shida zimo wakumba hakuna raha kwa zao nyumba tazama mbele nikieleza mtaa shida dogo nikukosa kutumia kubongo umekuwa muongo akili yako inapiga tu kula hongo ni pia tunapitia na bado tunasikia vile tunatulia angalia chochote utakacho chako ila kitu kizuri machapo sikiza unafaa kujifunza bidii yako ndio tufanya ushi kwa hii dunia tunasikia habari za matisho zile zina mwisho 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 idadi mwisho analeta show hakuna shida au umejifunga seatbelt hili Sefue beste tuacha nibusu kwani mimi unibusu kwani kwa bunduku mimi sitaki ubuzi yangu ni yangu huguzi ukitaka nikupe ujuzi labda join the train more hivi ini showbiz hip hop mixed of old school beat mistaki unifeel kama unifeel you can suck my dick kewa unifeel haya madam shisikiza kimziki haya lingani MCs fanyeni beat judi shit si fake ni free Jina na my nameless Jiseme ama usemwe Jirushe ama gushwe Songa songa mo